Wakati Yanga wakiondoka kuelekea huko Tunisia kuwafuata US Monastery. Viongozi wa timu hiyo wanasema Yanga ni timu ndogo, hatapata pointi hata moja kuelekea mechi zao zote mbili. Uongozi wa klabu ya US Monastery unasema kuwa mpinzani wao Yanga Sports Club ni watu ambao hawana uungwana katika soka, hasa baada ya tukio la viongozi wa klabu ya African kumwagiwa maji walipokuja Tanzania kwenye mchezo wa shirikisho hatua ya mtoano. Akizungumza, rais wa klabu hiyo Hanat Mozanti amesema Yanga Sports Club ni timu ndogo sana hapa Afrika, ila wanayo matukio mengi katika mechi chache za kimataifa na matukio yao sio ya kiungwana katika soka. Wao US Monastery wanaamini kuwa watakavyokuja Tanzania watafanyiwa kama vile African walivyofanyiwa au kwa tukio tofauti. US Monastery wanasema kuwa wao ni wazoefu na mashindano ya kimataifa, hivyo matukio kama yale ambayo Yanga walifanya kwao ni kawaida mno kukutana nayo. Rais huyo wa Monastery anasema wao wana imani Yanga Sports Club haina uwezo wa kuchukua japo pointi moja tu kutoka kwao, iwe ndani au nje. Walitazama Yanga dhidi ya klabu African ambayo ipo katika hatihati ya kushuka daraja hivi sasa. Yanga ni timu ya kawaida kwao na inacheza mpira kama haina uzoefu wa michuano ya CAF, hivyo wanaamini Yanga Sports Club haiwezi kupata pointi kwao. Monastery ipo nafasi ya pili katika ligi ya Tunisia na katika kundi lake yupo nafasi ya kwanza.